Familia baba mama au mjomba fulani. Mafuna kwa ni kwambie kitu kimoja. Ustake utake shughuli ya mimi na nikufanyia pale pale nyumbani kwako. Ah, sasa basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Ile nyumba mimi nimepanga. Ndio. Na pale sasa hivi kuna matatizo, matungunya mwenye hatakiwi, muda wote anaondoka. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa kama ile nyumba ipo na mwenye nyumba mwenyewe, pale shughuli amfanye. Kwa nini? Si anatakiwa atoe kibali mwenye nyumba? Mwenye nyumba. Ehe. Na sio matungunya. Basi nizungumze na matungunya, yeye ajazungumza na wewe. Umtume matungunya ya kuzungumza na mimi? Basi zungumza mimi na wewe basi. Tunazungumza mimi na wewe tunazungumza nini wakati ushajichukulia tele maamuzi mkononi umeenda kuzungumza na matungunya? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mshirika utakuwa? Hakuna shughuli pale. Wewe usiniambie hivyo bwana. Hakuna shughuli. Kwa nini? Nimekwambia pale hakuna shughuli. Eh. Kama mnataka mfanye shughuli yenu, ongea na matungunya vizuri, mkaifanyie katika lile tumbo lake ndani. Ukumbi ni mkubwa ule. Ile changu chako, chako changu, hakuna. Nyumbani kwangu kwako, kwako kwangu, hakuna. Amini usamini mambe. Kwa hiyo ndugu yangu amekuwa na roho ya kiasi hiki. Yaani mambo yake yanazidi umri wake na maana yake mimi nisioe. Everything. Vipi ndugu yangu? Biscuit. Sasa mbona mwanangu unakuwa na hasira na mimi kama hivyo? Unaona nini hasira? Mbona bado sijakuonyesha hasira yoyote hapa? Sikiliza Mavula. Au mwenye nyumba yako vipi? Hawajakwambia chochote au wewe hujaambia chochote? Mwenye nyumba wangu wangapi wakati mimi na mwenye nyumba huyu? Mmoja tu. Ambaye wewe ulimfuata kwenda kumwambia ujinga wako. Ni mwenye nyumba mmoja tu. Sina mwenye nyumba wengi. Ya mimi asila, sikiza, namaanisha matungunya na naniliu na Shiva. Afwe, acha kuchanganya sandwich na biskuti ili upate chocolate. Shiva na matungunya mimi ni mwenye nyumba yangu. Mimi si mpangaji, tuna mwenye nyumba mwingine kabisa pale. Sasa. Nenda kamchukue yule mbwa uje naye hapa tukamsomee kesi ninapojua mimi. Ah, kitu kidogo sana wewe, tunamchukua tu mtoto mdogo tu hata kwenye mkono ajai unamtia kwenye mfuko tu mwanangu ule. Eh. Wewe fanya hivyo. Au vipi? Eh. Baridi mwanangu. Ado demia ushu sana ifanya tujua. Vipi kwani?
Yani Shiva hajakwambia chochote yani kuhusu mimi au mambo ya mwenye nyumba yako au chochote kile wewe kukuambia? Shiva mimi hajaniambia kitu chochote. Au kuna kipi ambacho unakijua kuhusiana na hicho ambacho unanielekeza sasa hivi? Amekwambia nini? Hapa nitakuwa nimejitangulizia mpira afu nimeanguka. Nijichanganya. Wewe mnafiki sana. Wewe kwenye maisha yako wewe hauko sawa. Kwa sasa hivi naomba uniache kwanza. Fuata maisha yako. Lakini tusifikie huko. Mimi naenda tunatakiwa tu yasolve haya mambo. Huko tuwe na nauli, hatuna nauli tutafika tu. Mavula. Mavula baba yako. Zikwapi zile tamaduni za ujamaa? Ndugu wetu unavunjika kabisa ni kwa sababu ya watu tu wasiokuwa na maana, wasiokuwa na amani, wasiokuwa na kitu chochote duniani. Mavula! Mimi wewe bado mshikaji wangu tu. Mgeni nani? Mgeni nani? Mgeni nani? Uyo mgeni ni nani? Mgeni nani? Mgeni ni Wa wewe tosi wewe mshamba wewe. Wewe shina nani mchano? Wa wewe chokoleti toka nje huko chanuliwe. Zikwapi zile tamaduni za ujamaa? Mtindo wa maisha ya leo si. Imeharibu nini hapa kwako? Huu mshamba yuko wapi? Ndio nani unamuuliza? Namuuliza nani nani vipi kwani wewe ndo mwenye nyumba? Nijibu swali langu afu na wewe nitakuharibia sasa hivi ujue. Unamuulizia Devi au nani? Sasa kumbe nani? Mimi mwenyewe namtafuta tu kaasubuhi kanulie vitu vyangu. Hayupo. Sasa wewe hujamtafuta. Sikiliza sasa. Akirudi muelekeze kabisa yani. Kashane ndio along. Na subiri nimtafute tena yani inabidi nitafute yeye mwenyewe. Mwenyewe. Ana kesi na mimi. Nikisema tena nitie boost na mguu wangu hapa. Oya. Oya. Ndio nitamwambia anko, nitamwambia. Usinavyo utamwambia wewe. Mshamba nini utamwambia, utamwambia vipi? Unamtafuta ndio nitamwambia. So unamtafuta, yani mwambie kabisa Chivalo kaja hapa na hataki tena kurudi hapa kwamba wewe ndo unabidi umtafu? Akutafute ndio. Ipo hivyo. Sasa asipo nitafuta ndo namtolea zile 37 yani kilo mbaya yani ndo namuonesha hapa kwamba roho mbaya ipo vipi. Mgeni nani? Mgeni nani? Wa vipi tena? Hayupo mwanangu katoka hapo nimemkuta mara yake tu ananiambia sijui kaenda wapi mwenye anamtafuta. Wewe bishoku mwenye sina mara. Sema fresh. Itikeli itazingatiwa sisi tutamfuata yule. Nimemwachia miziki sema. Mgeni nani? Mgeni nani? Mgeni nani huyo? Nini bora umekuja? Maana nimekutafuta kwenye simu mpaka upatikani. Hivi unajua mume wangu alikuwa anasema kina nani wale? Mavula. Ndio nimejionea sasa. Kwa hiyo Mavula amekuja hapa. Si bora angekuwa huyo, si ndio Mavula, si ndio ile yule akajitambulisha anaitwa Shiva. Wewe. Taratibu. Kaja kavaa mabuti gani si uma nini nini anakuta viazi kachumbari si kitu gani kavaa mpensi huku. Hivi unajua nusu kidogo nidondoke. Subiri kwanza. Chivalo amekuja hapa? Ndio huyo huyo ana minywele nywele hivi kavaa yani macheni manini nini hivi. Vipi bwana Kimondo? Sasa shikao bro mambo. Acha kuniamkia bwana. Mimi na wewe mkubwa wewe. Mimi niko darasa la pili, wewe uko darasa la 7. Ushamaliza shule na ushaingia mtaani na unapambana na hali yako. Unaniambia aje leo shikamo mimi? Po mimi mbona mdogo tu? Wewe mkubwa mbona? Mimi na ukubwa gani bwana wewe? Usiseme wewe mdogo. Usidanganyike na huo ufupi. Au kwa sababu mimi nakaa kwenye nyumba hii ndio kajua mimi ndo na maisha makubwa, ndio maana unataka kuniamkia ukanichukulia kama mimi boss. Mimi mwenyewe kapuku vile vile. Hamna mdogo bwana. Vipi mbona hapa? Safi, nimekuja kuchukua mazoezi mdogo wako anafundisha hapa kaleti, masharati nini? Masharati? Yaani masharati unakuja kufanyia hapa masharati? Si matukunya anafundisha hapa. Hayo masharati, masharati yako unakuja kuniambia mwisho siku utakuja kuniambia mishalavu. Sikiliza nakwambia. Kuisha Mavula mimi lakini kwani unanitafutia mimi matatizo mimi jamani Mavula? Yaani wewe uliyefanyaje na mbaya zaidi kasema umtafute wewe mwenyewe. Kwa sababu akirudisha tena mguu wake hapa alivyosema. Yaani kamisi damu anavyosema. Ai. Sijua na maana gani? Yaani unajua kanishtua.
Maji njoo. Twende ndani. Anaondoka hata kuaga. Ni huyo Shiva akirudi humu mimi sijui nakuwa mgeni wa nani. Hayo matatizo yenu ya kujifanya mnakuja kucheza kareti hapa ndio anakuja kuniletea shida mimi. Hapa nilipo kichwa changu chote kishavurugika. Sielewani na mwenye nyumba, sielewani na mtu yoyote, sielewani na matungunye. Alafu wewe umekuja hapa unajieleza tu taratibu taratibu. Eti nimekuja hapa kufanya mazoezi ya mashorati. Hamna shida bro. Mbona mazoezi ya kawaida tu? Sasa hili sio eneo la kujifunzia makareti yenu mnaotaka kucheza. Ondoka.